Jambo, jina langu ni David Nyiringabo. Kama mshiriki wa jamii anayeshiriki kutoka kikundi cha wakongomani walioishi Harrisonburg, najua jinsi ilivyo muhimu kujikinga na COVID-19. Nimejionea mwenyewe mateso ambayo ugonjwa huu unaweza kusababisha, na ninataka kuhakikisha kuwa unajua jinsi ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa coronavirusi katika jamii lako. Hatua ya kwanza, kaa nyumbani iwezekanavyo. Usiondoke isipokuwa kwa mahitaji kama chakula au dawa. Unapokwenda nje, tuma tu mtu mmoja kutoka kwa nyumba lako. Watoto wanapaswa kukaa nyumbani na mtu yeyote aliye na mazingira magumu ya matibabu au mgonjwa. Hatua ya pili, usijogelee watu wengine. Hakuna mikutano ya kikundi nje ya nyumba yako ya sasa, ambayo inamaanisha hakuna kutembelea marafiki au familia kutoka nyumba zingine, hadi hali itakapokuwa bora kwetu sisi wote. Hatua ya tatu, ikiwa utatoka au lazima uende kazini, valia kifuniko cha uso au mask. Fanya hivi pia wakati wa kusafiri kwenda kazini au ukisafiri na watu wengine kwenye gari, na uweke umbali wa futi 6 kati yako na watu wengine wakati wote. Maski ya kitambaa inapaswa kuoshwa mara kwa mara, na maski ya ziada inapaswa kuvikwa mara moja tu. Epuka kugusa uso wako, pua na mdomo wakati wa kusafiri, na osha mikono yako au utumie sanitizer mara tu utakaporudi kutoka mahali ulipokwenda ama utakapotumia kitu chochote. Hatua ya nne, osha mikono yako na maji ya joto kwa zaidi ya sekunda 20 ama 20. Au safisha mikono yako kwa baada ya kugusa kitu chochote, na epuka kugusa uso wako. Hatua ya tano, unapovaa glavu usiguse uso wako. Na unapovua glavu, hakikisha kuchukua glavu ukitumia kidole kia kwanza kutoka ndani bila kugusa nje na kuziondoa vizuri. Ikiwa una kipimo kuwa unagonjwa au mtu wa familia amepatikana na ugonjwa huu, waambie wajitenge nyumbani kwa muda wa siku 14. Pumzika na unywe maji. Ukiwa na lazima uwe karibu na familia, vaa kifuniko cha uso au mask. Epuka kuchangia vitu vya nyumbani vya kibinafsi, na safisha mahali popote watu walipogusa sana sana nyumbani. Fasi ambapo watu wanagusa sana ni kwenye mlango, simu ya mkononi na switch ya kuwakisha taa. Hatua ya saba, jitenganishe na watu wengine nyumbani mwako na upunguze mawasiliano na washiriki wengine wa familia. Wale ambao hawakamatike sana na COVID-19 wataweza kupona nyumbani. Endelea kufuatilia dalili zako. Wasiliana na daktari wako kwa simu. Ikiwa dalili zako zinaongezeka au unafikiri ni dharura ama urgence, tafuta matibabu. Wahamiaji na wakimbizi ni wafanyakazi wa mbele. Wanatoa huduma muhimu ili kuifanya nchi hii iendelee. Ikiwa unafanya kazi wakati huu, asante kwa huduma wako. Na tafadhali, hakikisha kwamba wewe na wenzako mnafuata miongozo hii wakati wote. Virusi hii inagusa kila mtu, na sote tuna jukumu la kukinga wengine, iwe nyumbani au kazini. Kaa nyumbani ikiwa wewe ni mgonjwa. Vaa mask ukitoka nyumbani. Osha mikono yako mara nyingi. Ukumbuke, hata ikiwa haujisikii mgonjwa, unaweza kuwa mgonjwa. Kwa hivyo,
weka umbali wa futi sita kati yako na wengine iwezekanavyo. Asante sana.